asanteni sana kwa majina ni mjukua bunduki kijana huru kinyata mtetezi ya wananchi nyonge tumeona ya kwamba jinsi mwheshimiwa arigadrigashagwa amesema ukweli na tulisema ya kwamba imefika wakati sasa tutaanza kusema ukweli kwa sababu tuko kwa serikali tuko nje na tumekubali na ile decision yote ambayo ilifanyiwa jana na mahakama na yale ambayo imefanyika na mata kuhumi kwanza nataka kumshutumu jaji mkuu mata kohumi hakuna jaji yenye ana ana hutu yani heartless kama Martha Koome. Martha Koome anajua ya kwamba bado tuko na kesi ya Rigathi Gashagwa kwenye mahakama ya kwamba mahakama kirul yenye asisi ambao wafuasi wa hatupendi wa tunaweza apila ama tunaweza kimbia katika kwenye mahakama ya upeo. Sasa kama yeye kiongozi ya mahakama ya upeo pia anajipeleka katika kwenye shwari ni yani kuapishwa mheshimiwa Kindiki. Nataka kuambia wakenya hii mambo ambayo wazungu wanataka kutulazimisha na baadhi ya sensitive yani zile vita ambayo ni ya muhimu sana tunalazimishia kwa kina dada lazima tukatai mahakama yetu alifai kupewa wanadada uongoze kasua mahakama kuu mahakama ya upeo maka ya upeo inataka viongozi ambao ni wanaume rais ambao ni wa wanaume tumeona angali tunadhalilishwa mata kome atakuaje anaelewa kwa sababu anashoma sheria hii kesi bado iko kwenye mahakama lakini yeye anajipeleka kusudia jinsi kindika na kula biblia hiyo ni makosa inamaanisha huyu mama ni mama ambaye amenunuliwa ina, na Ruto huyu ni mama yenye hizi saidia mkenya huyu ni mama wao ndio wanajua hizi kesi zote ambaye inaangusha wakenya na huyu ndio mama ambao wakenya wanauliwa awesi ongea huyu ndio mama ambao wakenya wanapotea awesi ongea huyu ndio mama ambao wakenya wana, wana, imani na serikali na awesi ongea kwa sababu gani haja yake ni kuangalia mfuko yake haja yake si kuangatumikia kenya tulikuwa na David Maraga Maraga alikuwa gentleman Maraga alikuwa ni mtu ambaye anasimama kuna siku Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimshutumu na akaambia Uhuru Kenyatta kama uwezi kunipea pesa ya kuendesha mahakama zetu za Kenya, kama na pesa zako, mimi kama rais ya mahakama zote hapa Kenya sitakufuata kama rais, mbali nitatumia katiba. Uhuru alimtii kwa sababu alikuwa anafuata sheria. Huyu anafuata Ruto kama ngombe, hajui hata anataka kufanya nini. Lazima jaji mkuu akuwe na msimamo. Lazima jaji mkuu asihushike na mambo tunajiuliza kama wafuasi wa mheshimiwa rais katika shabwa itakuwaje tukienda kwenye mahakama ya upeo supreme court hata tutusikiza angalia ili si kama tulikuwa nataka majaji watatu iteuliwe ya amekimbia ameenda amerika alikwepa akaenda amerika sasa hizi ni vitu ambavyo tunasema wa Kenya tuko na shida Kenya tuko na shida ya uongozi wa taifa tuko na shida ya uongozi wa mahakama vitu mbili hapa Kenya mahakama iko mahakama imenunuliwa na serikali ya Kenya kwanza include jaji mkuu mata komi juu hata kama mimi ningekuwa mkuu wa mahakama rais wa mahakama ya upeo singejipeleka jana kwa kindiki kwa sababu najua ya kwamba hii kesi bado iko kwenye mahakama so sifai kujihushika moja kwa moja jambo langu nyingine mweshimiwa ragadhikashaga amesema vizuri ya kwamba wakati walikuwa kwa serikali walikuwa wametoa zaidi ya bilioni saba ya kulipa zile deni ya watu ya makahawa na chai na ndivyo ilivyowekwa hizo pesa bilioni tano imekulwa wakalipa bilioni mbili so tunauliza amba wale ambao walikuwa na haraka ya kutoa meshimua raashaga zile bilioni tano mmepeleka wapi tuwataka kujua zile bilioni tano na hii nilisangulia kusema kwamba ukiona watu wa odm wamehusika kusupport mheshimiwa William Ruto. Hao wananunuliwa kama kina dada wetu yule wa Koinange. Hiyo ndio kweli ya mambo. Ukiona watu wa ODM wanahusika na Ruto, jua kwamba wao wanapeleka tumbo zao. Hawapeleki matakwa ya upiga kura kutoka nyanza Hawapeleki matakwa ya upiga kura kutoka Western. Hawapeleki matakwa ya upiga kura kutoka kule pwani ya Inji. Wao wanapeleka tumbo zao kwa sababu wakishanunuliwa wao wameshiba. Hawajali kama wananchi wanalala nja. Hawajali kama wanalili wananchi biashara zako zinaporoka zinapromoka hawajali kama biashara ya wananchi kutoka kule nyanza inaenda vizuri ama iendi hii ndio tabia imekuwa luo nyanza na western kenya ya kwamba wakati mheshimiwa rigadi gashago anatetea mkulima wa majani chai rigadi ni mkabila rakati rigadi anatetea wale watu wa kahawa rigadi ni mkabila lakini mheshimiwa reludinga na washirika wake wakiingia serikali wakuibia wajaluo na waluya na wapwani wao wako sawa kwa sababu wanajua ya kwamba wapwani hakuna kitu wanadai Bora wakishiba wapone hata wakikuwa maskini hawataka kujua. Tunasema hivi jinsi rigadi ya mashema. Tunataka kujua 5 billion ambayo imebaki kwa zile pesa ilitolewa wakati wa bajeti ya 2023 serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa William Ruto na Rigai Kagwagwa. Wache kuibia nchini Kenya. Na hizi ndio vitu inafanya Kagwagwa niondolewa. Kagwagwa anaondolewa kwa sababu zile pesa ya majani chai alipouliza bilioni tano iko wapi. Kagwagwa kambiwa kanyaga nje. Wajaluo na waluya

mambo ya milima Kenya wakaona kwamba huyu jamaa ataeta kuharibia kama bilioni saba imelocketiwa imekuwa melocate kwa mambo ya kulipa deni ya kahawa kwa nini wanalipa bilioni mbili na bilioni tano wanakula kwa nini hiyo ndio swali mnajiuliza so tukisema kwamba gagashaka wameondolewa kwa sababu kuna waizi wenye wako serikali ya William Ruto hawataki wananchi wajue ukweli jinsi wanaibia wananchi ndipo sasa Rigathi Gashagwe anaondolewa nataka kuambia wa Kenya wapiga kura

Muroni the same. Chemel the same. Sasa tuko na nini? Tumebaki na sisi ya kuwatu kurusha mawe na kungawa barabara. Hiyo ndio tukesi umebaki. Mwishimu Uhuru Kinyata, lazima tulinganisha Raila Udinga na no Uhuru Kinyata. Na William Ruto. Uhuru Kinyata ako na kampuni ya Brookside. Tuso. Hizo ni kambuni ya Uhuru Kinyata. Tu ako na Bidco. Menengai. Hizo ni kambuni ya Uhuru Kinyata. So kama Uhuru Kinyata na Kinyata family wako wa na kampuni ambao wameweka Kiambu aani ground ya mweshimia uhuru kinyatta baba ake na the former, the late mwanglishi wa kenya mweshimia mzee jomo kinyatta kambuni zao wameweka kwao kule kikuyuni alafu sisi mtapeli anatuambia kwamba ye kambuni yake ameweka nairobi kule nyanza ambayo anatoka kwa nini ajaweka kambuni yake kwa sababu anajua kwamba ya kikwajiri atakosa watu wa kurusha mawe ndi aenda chukua pesa kwa niaba yenu Nataka niwaambie bila kwa ficha. Tumetumika vibaya. Gashagwa mtu ambaye amechangia Gashagwa kupeleka nyumbani ni mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu hakuwa anataka Gashagwa. Alikuwa anataka wale ambayo wanakubali wana kufinywa wananchi. Gashagwa hakuwa anataka wa kikuyu wafinyuliwe na serikali ya Kenya kwanza. Gashagwa hakuwa anataka wa wafinywe na Ruto na mambo ya ushuru. Raila ataki wajaluo. Raila anatumia wajaluo kutajirika. Hiyo ndio kweli ya mambo. Yule ambaye anakasirika kasirika, kasirika. basi ndio kweli ya mambo. Kambuni gani Raila Odinga akonae Luo Nyanza? Hakuna. Uhuru kinyata na kinyata babake wako na kambuni ya maziwa nimehesabu tuzo na kadhalika. Ni kwao. Amejenga kwao kikuyu ni. Wakina nani ambao ni wakulima ya maziwa hapa Kenya? Wakikuyu wanahusiana nani? Uhuru Kenyatta. Kwa nini Raila asijenge hata kambuni ya kiwanda ya samaki? Kule Luo ili sisi kiwanda kuwe yake lakini sisi kama wavuvi tumpelekee samaki ili yeye anunue na bei vizuri atafute soko. Hawezi. Anataka kujaluo kuwa maskini. My friend Tungekuwa na the leto tieno kajua Wajalua wangekuwa tajiri si, na, Tungekuwa tajiri Mungu angetupea tu tieno kajua nga simame tuwa disa hii Wajalua sa hii wangekuwa tajiri Kwanza oma, kabe, oma bayi. ama mbita Mbita ingekuwa mbali sana Mbita ingekuwa mbali Kifu ilitufanyia makosa Kwa ndo utieno kajua Ilitufanyia makosa Utieno kajua ngalikuwa na company Kule mbita alipokufa kufa papu ile kambuni kafungwa Kwa sababu gani? wao hao wow, wow, masidi ya maendeleo waliungana pamoja ili mujalua asikuwe na kampuni mujaluu baki na kasi ya kurusa mawe na kuchoma barabara hiyo ndio kazi mjalua nazafanya ndugu yangu nataka kuasi nikimalizia nataka kuasi muluya toka kwa odm kimbia sana kimbia mbio yako yote toka kwa odm kimbia mukisi kimbia zaidi hadi bila nguo toka kabisa kwa odm toka kabisa. Mupwani kimbia zaidi. Kwanza hasa niko kimbia. Wanakuita wewe Joho wewe ni Mwarabu. Hani Mujaluo joo, joo, anaita Joho ni Mwarabu. Wakati Joho analeta pesa ya ODM, Joho ni mzuri. Lakini Joho wakati akitaka kuwa kiongozi wa chama cha ODM, Joho ni Mwarabu. Hata hata Mwarabu. Chama chetu ya ODM. Hatuwi si Mwarabu. Atitutoee hichi chama kutoka Ruonyansa hadi Mombasa. Mwishowe Ali Hassan Joho, mimi ni Mujaluo, lakini wakati wa kufaidika kama wewe Joho wanakupinga wakati imefika hali hassan joho tengeneza chama chako ya pwani ongoza pwani leta wa pwani katika kwenye meza ya mazungumzo ya kuchukua share kama wa pwani mambo ya watu wa ODM raila amekutumia vibaya kwa odm kutajirika kama wenyewe Mheshimiwa ali hassan joho hakuna siku wala sekunde utakuwa pati lida wa chama cha odm usiku wanakuita wewe ni mwarabu mchana ukija wanasema ni mzuri So kama Joho anatajwa yeye ni Mwarabu, lakini wasaa ya kuleta kutafuta pesa, Joho ni mzuri. My friend, watu wa ODM ambao wanatumia Joho vya wacha nini na ODM? ODM sio chama yenu, ni chama cha Raila Odinga personal. Joho simama na chama chako. Saidia watu wa Pwani. Pwani wananyang'anywa shamba. Umesikia Raila Odinga akiongelea mambo ya shamba ya wapwani Hawezi yaongea. Kama kwake Nyanza ndiye hawezi yaongelea maendeleo. Sasa ataongelea ataongelea watu wa Pwani. Kwa manufaa gani? My friend, Nataka niwaambie tokini kwa ODM. ODM ni chama cha mtu mmoja. Anatajirika sana taka. Sasa hii umesikia chama gani kuna deputy party leader watatu? Ati gavana wa Mombasa yako ndani. Simbarati ako ndani. Ule senator wa wa, wa ndani. My friend, hiyo ni chama ina gani? Chama moja kuna deputy party leader watatu. Alafu muda anakuambia ni chama. Hiyo ni hiyo ni hoteli, kibanda ya mtu. Anatengeneza naye pesa. So naambia Joho toka kwa ODM, jipanga na watu wa pwani kuja kwa meza. 2022 walikutumia 27 jipanga kama alias and joho toka tafuta chama chako kuja angalia kingi si kingi aliama kwani alikufa si leo ni speaker si alikuwa mjanja my friend vitu nitafauti kwa ground naambia wa kisi mtoke kwa odm waloya mtoke kwa odm woria tokini kwa odm oria mko na chama chenu ya ali roba former governor wa, wa mandera hakuna chama fuatini ali roba mtengeneze chama chenu hizo kaunti zote wajiri marsabit eh no mtengeneze chama mkuje kwa meza wakati unadhinisha mheshimiwa George natembea kama rais na watu wa Central Kenya na kina Kalonzo mkuu hapo kwa meza waachini hizo walagai wawili wabaki hizo walagai zao hao ni watu ambao watapeli watu ambao wapendi maendeleo watu ambao wanapenda tufujo kila mara my friend watu, watu ambao wana ODM wacha ODM ibaki na walagai wawili ODM ni chama cha mtu mmoja hoteli naambia joho ndio wewe kama unanisikia hao watu wakutaki hao watu wanakuita wewe ni mwarabu

chama kipya ambayo itawasaidia asantin sana na mungu wa bariki.